Bangi, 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 Sasa mimi nataka kusema vitu vitatu. Mheshimiwa hiki na amesema mambo ya bei. Na hata bei ya banki pia imepanda. Hiyo banki ilikuwa shilingi 30 pale kusia Uganda. Sasa hii sasa ni 50. Bei ya nyoka pia imepanda. Tumekuwa huko kunyore. Wanyore wanalia wanasema Omusala kuchira akuru, haninzoka yosi chira akuru. Abantu befwe. Of this struggle, the last phase of the struggle ya kuonyesha serikali ya Kenya haina mamlaka ya kuongoza wa Kenya. Wangapi wanakubali wanaunga mkono? Wafanyi biashara hapa Chemkume? Wafanyi biashara hapa Bungoma Town? Wameumizwa, wamevunjiwa, wamenyang'anywa, wamefukuzwa na serikali dhalimu ya huyu mtu William Ruto na Lusaka hapa Bungoma. Na sisi leo tunawaambia hatutakubali wananchi waendelee kuumia. Wakati wameenda kupiga kura katika bunge letu, wabunge wetu mliona wakipiga kura wakisimama na wananchi kweli? Walisimama na nyinyi. Walienda kupiga kuongeza bei ya mafuta. Na sisi leo tunaungana na Wakenya wengine. Leo wakati wamesikia mimi nitatembea hapa na viongozi, atuwetangua natuma shilingi 50,000 hapa kwa stage kupatia vijana. Na yeye yako huko Nairobi anakula vizuri. Na nyinyi mnafanya nini? Mtakubali mambo yake kweli? Na sisi tunamuonya yeye aendelee kukula kama spika, lakini awache mambo ya Bungoma. Hatutamkubalia kuharibu Bungoma beyond what he has done. Akali akasema yes, bei ya sukari ifanye nini? Hiyo ndio ujumbe nyinyi mlimtuma? Mlimwambia aende apandishe bei ya mafuta, bei ya stima, hata school fees? Kama mjumbe amekeuka haki majukumu yake kama mwakilishi wenu, anafaa endelee kuwakilisha kweli? So ninyi mna haki kuweka sahihi. Mwambie Makali PO box wapi? Makali PO box wapi? Ruto PO box wapi? Gashagwa PO box wapi? Weta PO box wapi? Musale PO box wapi? Nendome ni Ruto, mli Ruto tawe. Sawa sawa? Na nataka nione mikono. Hii TV yonyeshe. Bungoma mmekataa utowe ya Ruto. Bungoma oye! Sasa tumepika raundi ya pili. Sabasaba ni raundi ya pili. Tulianza wakati ule raundi ya kwanza, sasa tuko raundi ya pili. Na hii raundi ya pili tunataka tusanye sahihi 10,000 milioni 10. Sakaya aende wapi? Sakaya aende wapi? Na wana polisi wako hapo. Iko bei tofauti ya unga ya polisi na sisi. Ile tabu nyinyi mnapitia ndio haya tabu wanapitia. Sasa mimi mfanye vizuri kulinda sisi na kulinda wananchi. Nyinyi polisi msichume kiaka, kwa sababu ya kiaka sisi ndio tunanunua. Ndio. Kwa hiyo wananchi, sisi tutaendelea kupigania nyinyi mpaka bei ya chakula ituke chini. Ambao wanaandamana kwa amani, hatutaki watu waumizwe kwa sababu ya mambo ya tiaga.
asanteni sana. Haya Bungoma oye! Vijana power! Mimi naitwa Kale wa Misi mbunge wa Saboti. Naona Bungoma kumeiva. Wangapi walipigia Raila kura tuone kwa mkono? Na wangapi walipigia William Ruto? Alikaa wapi kura? Asikari? Halo, tunawaomba. Wananchi msitoroke, tunaomba asikari.